mzee wangu Kioko, achana na mademu wa bongo. Wako na nini? Wako na nini? Utakosa nauli ya kurudi Kenya. Ukuwa makini. Aish. Wasichana mimi hawaniwezi. Hata wakuja wakumi hawaniwezi. Wa bongo? Hawaniwezi. Una uhakika? Nimeona wasichana hapa nje. Kwani Kioko, una uhakika? Hawakuwezi? Wewe, wewe, Sam, Kioko, eti Sam, Kioko kutoka Kenya, njoo! Kioko, Kioko, wewe, Kioko, njoo, jioni ya leo wamekuweza waje kuweza? Kwa meniweza, kwa meniweza jioni ya leo. Njoo, toki! Nimekwambia achana na wanawake wa bongo wewe. Ha, huku sio Kenya eti, uko vizuri? Uko vizuri? Sam, niko vizuri jioni ya leo. Uko vizuri?